Te dragul a ghizom, e rară. Era chic. E negă. Chic. Cum zi, ilegeam side chicks. Gazolo. Gazolo, nu domba, gazolo, nu domba, nizim bai uio. By the way. Gazolo, nu domba, nizim bai uio. By the way. Na wadi awi dada. Na wadi, kotu e dama. Na before ya udama, eh. Baye TikTok uio. By the way. Baye TikTok na hane na ndeke. Eh. Maneni ye. The we manage that gasol ene nimeka ni andeke guys the hakuna wadui sai kamba community peace hivi we manage hivi this iyo hi mtu ni odako ni bahu yimo na ma kwada na ndio odako ma kwada na peace na molwe ah nini mpaya yake hizi malaika hii peace na mungu peace na mungu Malaysia hii. Yeah. Hizi Malaysia siyakana kamba the content creators. Mm-hmm. Not kamba content creators. Mm-hmm. Malaysia content creators. Mm-hmm. Ni mama ukosa nilia. Aini. Mm-hmm. Malaysia. Malaysia. Obula hivu. Aini. But let's not talk. Those are minor issues. Eh? Mm-hmm. Those are minor issues. Kwanza kuongelea other content creators. No, mwena mwe. Kanga na mota maku we mwene nondo mwene nwe mwene nwe how can I fight you na tuwe katika same you should not fight masi your fellow content creator masi ya usumbe ndo kitacha but then you know the top of the story is you peja mwono ita ilo liombea wa mitusho but then unana ni ekilo na ekile ekilo serious na kendo by the way unakuna make a sense nungu remember ya asiaka na tu adhi katika interviews kwa ikia kamera hizo ile anokukula wewe niwe sijui ndakwenda kadi ya party ya microphone kwa yambe mara mbeza sio mwa alana ni anene mama kwana like that thing will happen sana sana sio hata ukambani pekee wewe ni show ngapi tumeenda mimi na wewe tumeona pesa watu wanapewa do hivi pesa inatolewa kwa kuna nini tunakuanga online media ni com kama wewe yuko com simindo le kuingiza sasa wanitushow na nani mwanaje you eh ukatweka iko nena haki ya ngima no hiyo vetu wa recently by the way 20 event ya ndise yeta wa rose mwana ndio zini nini and then twa kuna kibende pesa siane na no shining ya gaji tu gato tu mara tutano wa mingili mara ya nenga mingili mara mimi ana tatu mwanzo ba nenga mingili ba kupingili mara hili take on the greatest effort ili tuatone wake la mono ngilingi isingilisha ilipo ngili 40 hata time ya utipe ngili 160 siadiba siadiya gase siadina tamen ibinida with a deep state ibinida deep state kwa hivi mongai kwa Nicholas Kioko state capture state capture wewe wa camera 1 camera 1 really afu Trevor na yoka camera 1 ya ile ile Natika wana mwinge bamu yano is camera again is you change location is you camera wani oga ogele nini ogele stand ya bayo lo ami ye baya na ta no zwe no driver no we na ta ye weka wa mitu bedi wa no mpati wa mitu wa mitu wa na ta wa mitu wa mitu bedi kama vezi wo ai mwala ya ga mpeti eki to gela kola wa mitu atebo ami na ami ye kana ami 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 to aleki ya jai aleki yo guli ai tre no kota dizo to nako nao na kula ka zolo ka to lako nao so ndike ilele gelele gijo ni gelele tio so ndiga ilele show ni kwetho ya mwenda ika ya mwenda live mwa mukwenda la mukwenda live you driver yeka driver ni naye katika nani mungai tv mwana wake la stand yake wa nani sio wake la mwana light emi ya zaidi eno au mosani even idea kwa mwendo even wa mosani na hivi mungai niwezi no ngamira ba kwenda to microphone to all let you to get your mnengele ha kwati I am mosani kuja hapa panda hizo idingire yeye bidii mwana tusimu ndio understand tu mwana mwendo mwana hivi waona kwa ta microphone asia Nivo tuanze guys. Nivo, haiko ana mic. Tuanze guys. Eti mongai. Ah, mwanangu. Ni mwanangu angeitwa Sumba. Tuanze watu hadi nini ingetwa eti ito watu kama sita wewe. Ona ya Otile Brown ayoka. Otile Brown ayoka mbeza sio mwa. Kwanza tumili mbona wewe sio tu wako le Asia. Au ni maboys wangu. Tuanze ngwekela mbona sio mbili mbili. Pengine 20 ya 22 bet. Akiangai. Ndio ndio. Pengine kwa rejao.
fire leo. Okay, wajumbe za nisi ulike nyawa. Simona kajina. True story. Taina, taina rikibi. Tumye ba rikibi. Nwezi yuze yesu mano. Rikibi yesu avumete. Ichane ojake kisongete. Alafu yu. No maneri irama kidogo kidogo. Mwano iti enoke ita yume zita ya wae. Nita ya leo. Mara zozu na aguye mbaka mbuki. Masa uzugu ndaye na mbuko. Mwano na aguye. Nwezi ya baashe ya kumane ya kiaka. Nizia wae tikapu. No mando kasyo. Natoza mzinga. Waendia ute ya. Waendia ute ya. Waja wae vye mbuki. Waendia mzinga. Waendia mzinga na mbuki isu. Waendia ute ya mundo. Kumu nza ando kwa yeta wata. Kutikeni. Uza. Musolex. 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 Tawala na hito atea musolex. Mbuki. Tu mbuki na kutu enjitube. Na kutu Westland. Atewa mbesa hii. Mutumewa. Pewe ulaji ukutuma mbeza. Njyo chome nisema deep state mako. Kama kawa. Kama kawa. Kama dawa. Tia namba. Hayisipane ya zao. Rikibia ya zao ndoja badea mbe. Nyendo mewengili itatu. Na wazi mzinga. Na wazi mzinga. Na wengiti yoramzika. Na mbeza tuana. So you are. That story. That story ya wamitu. Niyo ya that issue. Yeah. Niyo ya wamitu anane ni yekinu. Very right. Very right. But you know zi. This is really happening, yeah. Na so far, ona maimewe ni asia. Mambia tuwa kekombe. Mambia tuwa kekombe. Mambe mewe utome. Junu ya naka sito kaya kahini. Lazima, ite te ikawakilia. Ite te ikawakilia, nono yu, wethi ya vane ma deep state, mama oka. Mabe ndo amu sabi. Then pia. Na aguwe mwene. Wambo kule, TV yako ni gani? Ay, hapa normal. Patiana microphone ishi. Then pia mazante, some stories must die in newsroom. Ndio ndio mimi lake lake ndo kanenge mashabiki ndio chapene ya content creators. Ndio yani kila kitu. Zandanishe. Sasa hizo za ndeme. But no no no. Basi acha muziki. No no by then unenie. Mimi mfili yenye by then ndio amezu. Amezu kiasi na mfili. No amezu. Kendo kimano. Eh mosiwa. Kaze ka neke yewo. Ah dan uneki, no uneki. No no by then kibeni joko eta acha. Ya hivyo. Ige to ya hivyo. Ya hivyo by mundo kwa hivyo. Ndiye mweki huu ala mayausika ma big names katika mchuzi katika online no good, no, yeah. No good katika online hii tukupe ma big fish because we are my deep state here mwe tafadhali mweka adweka au ma deep state capture ma mweka adweka au unaitwa mweka ya adwenda tukwato microphone tuonga mabube ya msanii to add on that Mondui Moz Media most of the times ni tukwata microphone na kukua ta microphone kitu tia ni ku show off we are perfect sometimes ndo kama msanii tena makoli exactly ndo kama na msanii tena makoli yo another thing mundu ni with on a role model wake we kata some motivate ya most of the times ni wana watu adina rig b demu watu ndo ni kwa ni colleague ina rig b ni wao ngama kwa ta microphone idipo kitaazia ndo no big name okay mbizazi ya hii ya irigibia kala itina wa microphone itimu kwa atia of which no wega uwe mwena atena makulio mamusa ni ulatu wa thimu moja ya chata nindina makulio mainge mwo kimisi kwe kara kwa kwata most of the time wana agu niwe wenda wa kwata no wana agu wese ni akila mwa mwana kwata bethe kukwata yu dhingana ni pata wa mwa ndo like yani bethe na ekistwa kito kuku mwe vinda hitu wega content nina kila channel gengi cha Moz TV nina channel cha Moz Moz TV mwana wapa hangana atena uwewa wero kwa za wero iki chango ati kamera wapi ndio hii wero TV kamera wapi as in ufai kukosa content as long as you weni msani we journalist get a place at the moment we journalist that's why then also met a journalist journalism not abazone so okay we e-news kumi wewe ya we nukote news itazi waandike tuwe citizen we nukote adi nimezuiwa sika shoot naambia na what are you doing kwa fire so we journalist hithi ya nakuwe manganu ndo wendo feed wendo feed ya nye ndakuma kwa Moz Media di mavalukazi ya nune make ya ni mafight ya one the content yozo ima ni fight ya mbaka ngili kapu ima ni vwa yosa amazing. Nuna na tezu kumagua kama face. Ni leo na Moz yogi leo na. Sio uzima. Ona sio kwa. Ah. Singekuja mahali ni. Ah. Wewe sio uzima. Ulikuwa umeenda kuleta oga. Ulikuwa umeenda kuleta go. By the way. Sasa tuko na bro stage. Tumesimama na boss amesema boss mtoke nyinyi wote. Boss amesema mtoke kwa stage. Bahati anaingia.
So I'm gonna buy. But I think still what on that Nikanati and fans make a judgment with Bin and Nicolas Kyoko. I think not a punny winner, Miss But I'm not a coming Mela 11 and the one of these stage. What yes. You are more on the machine. You know, isn't better as more about the Mozambi Shuka. A shoot. The same as Shuka. There's a shoot in a shoot. Not an issue. No, there was a lot Shuka man, you should have been waiting at the Mala. Wait, you know, you man, I know. I'm going to go to the house. Nimekuombea ushuke. Hawa ni lazivyo takushusha. Ndio. Haya like you didn't ambulate. Bana lazima na nishushia. Maana wao ipanga hizi. Mimi tu mbaya. Nazo niki. Niki mangaka na leo na kidai ya wife. Ugonwa. Yes, moving on swiftly. Ah, do mimi na kasolo. Mimi ya titi mimi ya wamitu. Ah, wamitu. My mood with a perfect ulimo mundu ngizali. Kila kidhabo ni dhani ipambania mwenyewe shoot your shot. So na unafanya kazi poa by the way pambana kabisa kwanza kinduja naingia na so kukiraise nuno yenyewe nenda au kiraise kisha wajaze ai ni sawa ni live that one lakini wewe unaona mizo shujaa wa gari kamera wale nuno by the nyenene hawo anagunaona zingito aitwa kama ungekula kwani wewe ni wewe usoko ngama bu microphone ni wewe saying anaanza ni you saying wewe na ugeria hiyo Musani ulo kuojiwa. Ekati weta hii beshto wako, biado. Biado ni wako uojiwa. Na hiyo, neze mozi media. Lakini toya mooji. Nuwana? Niweze mozi media. Neze mozi media, lakini niweze Kim's Online TV. Niweze mwa mboga, maa kenda, angalia buna Kim's na Kim's. Alafu yuwa Kim's ayemu ya uno wetu wa Mozi Media. Oh, Mozi Media. Nice to meet you. Uno wetu wa wetu. Oh, wetu, nice to meet you. You know, zimu unosu, mwezo kwa tangana. He said, ne. You ola weze nageno ni Kims. Wezi ya, okay, Kims, kwata microphone, nundu ibeshti wakwe mwezi ya, nani uwa vio mweta. Okay, kala maiki, nundu yundu izo mbea, yu nye tuweze, ne, ni, ambea yu, enda we kala maiki. Kwa lika msa. Nizo nageno mwene, nende ya, enda yela comfortability ya, like, ata kwa kule makule, nundu tuweze, neto start much again, nindu wambona ya mbea, lakini niweze Kims. Oh, Kims. Chika kamata. And that is what we did by the way. Lukua nae tukapige kipindi kaa Kims. Songa nae kitu. Ugelia. Lastly, Kasolo. Jana by the way, kwa TikTok live. Na Kasolo amekusanya waimbaji. Wengi sana. Na content creators wametu anaye on the net by the way. Kastar alikuwa ndani. Na by the way walikuwa kwa sababu ya contribution. Ya kumpumzisha ama kuandaa. Barrio safari ya mwisho asante ya sister yake Jackson ndani ya dadake Maseke exactly and it happened very well nakusikia umesoma naenda shule gazeti but from that before after that is Kasolo huyu si wadi watu zuri wao wale ni gari kuna dhama wewe wala aje bai kudhama wewe Mano itatu siyamu zietekelele na imbenga na nimbenga na mwanaoni each kwa sababu mbenga yuka solo emea mbenga ane osa mbenga kabisa mbora hizi toke mwine ni ya wadi mwondoi maima na kana ni kwa ni mumi wadi ah Allah zuri na wana ni mkali ee
Kana ni ipo. Isu ni niyo zizi ulika katika newsroom wa yuyu. Na eh? My mom. Ah, mawe, nisaja. Nazimu, ndwe nazimu, ndwe nazimu. Journalist. Yeah? Kana ni ipo. Kuna arifa anyway. Ah, kana ni ipo na my mani mumizi wadi. Wendeka na mtongo, yukita wazi. Akili mtongo. Yukumize kilipotali, ulubi. Amaze sana. By the way, that pia, Kembizo, na Sally Wicks. Yeah. Ari ugamba ni oyuyu makiti ya kuwa mwani tuende nalo still papa to bibi sengo omundi ni wale jekido still moni ya mombasa wale zoe moni ya mombasa ya mombasa tu seme channel isi ni channel netio tuone and then pia maikwata numa kuatene makwatene hitu toka tu akwatana ni tuwa mbata oh mbana tuwa oh tuwa mbana tuwa mbana tuwa mkwatana moko hei no kese tuwa kala mtukani so that's how it is na si tuwa mbwe mbwe si achumwa mbwe mbwe oyu matu nenge matu labia baaka tika comment section then wa mozi media Oru TV, Major General TV, na Kim Solan Media. Matuta biya buko mwenye section matuta biya. Kasho huko iliada, iliada. Timu yeti ya kilangu. Timu yeti kanga kana. Kasho huko kana tega kilemo. Kana tega kilemo. Edeka huko matuta biya. Edeka siyo matuta biya biya. Kana. Tua siya ni udaku center. Udaku center. Meta udaku center. Udaku se. You now biya Oru Most Media. You were. Yes, yo mnenge ndina mnenge microphone na Bomba TV. Amkulia Kims kwenda Asia. Kwenda Asia. Nenda kwenda kwa kitu chapa QT. Baadaye kwa mimi kendo. Akani mnenge akani mnenge. Lakini hapo na yeye. Akani mnenge. I love you very much. By the way, akani mnenge UK. Being a journalist. No easy. You imagine you get the mundula waku ata kuelewa or you will not know a message ka endelea kukaa na wanawake endelea kufanya nini kama sasa sasa umeweka flight exactly unaona sasa haushiki simu kwa wanawake exactly haya sasa hizi simu zetu zote na moraga hizi kwa lazima moraga hizi Sani ambiwa ifa, mwenye ongei kiswaili juwa sikiki kama vizuri. Eee, ate riri. Linette, Doki. AKA! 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 Murima. Liz, Kitchen. AKA! Murima. Kudu wa Murima. Neda wako kuna vya kaita. Eee! Wale wala naoka saanya anyasha utuku. Yeah. Wee, noma. Nikikuja saa nane usiku bwana unajua ni. Fungua, tusi lazima arusha karatasi ya university. By the way. Magonga gonga mlango sa. Unasema unabisha kwako sana. Unabisha kwako sana. Yeah. Yeah. Unazima taa, unazima mpaka bell. Bell, by the way. Bell yako kwa unazima inakuwa iwezi sikia ndani. Si huwa siguzi kitu yote. Mimi nikiingia geti nafunguliwa naingiza gari, napita wasichana wa kazi na soja wanafungua. Sasa unapendelewa wembea hiyo yao hiyo kaka kwa kuyo likajambo na la long way to go no that's no by the way no by the way kana mbaro ya kiki lakini jinsi ya kwa kuyo hadi no no mpaka ulije kwa kwa imani ubingo wa kali wa kali mama sasa so elo msema pull up your shorts pull up your shorts okay give me no kile mondo a present aweru the reason most of the times mina I'm proud of huyo msichana wangu who you are unajua kwa nini wife yangu alinipata nikiwa na less than 1000 subscribers ah upewa wengine si tunde ni kuambia sasa nikupatie kipindi Kims alikuwa na baby yake alikuwa na post kila siku sikudanganya subscribe wife yangu alianza kupost ati anatumia marafiki zake anawapia subscribe my husband channel Brother nikwambie kitu. Bina journalist. Aye muweke ndo na mmoja mtu yeye. Kwani ngule zani ile munenga tena kuka niwaenda ni muongele cha kingi. Mtambu club ndi. Msalimie kwa kamera. Azio mtambu club. My beautiful wife. Aye mtambu club. Mtambu club ndio yeye. Aye kwa disco.
My video was sponsored by Sunrise Realtors. Amazing. Hapa Kitengela. Wako hapa Kitengela. So guys, my wife yangu ana watch. She's my partner, she's my friend, she's my supporter. Mm-hmm. She's right there at home watching. I don't know if she's watching or working. She's on. I love you so much. My daughter Ivy, I love you so much. So, what I was saying is, By the way, I'm darling, I'm the one and only. I love you so much. Thank you so much for being a supporting person. I love you so much. Thank you so much for being so much supportive. God bless you. Live long, the Lord will go. No, I'm learning, by the way. I'm learning, by the way. Opposite Eastmart supermarket. So if you want a shamba, unalipa 10% balance, unalipa pole pole. Inaitwa Sunrise Realtors, tuko hapa Kitengela opposite Eastmart. Kutufikia rahisi 0725609912. Sunrise
filters hapa ndio nyumbani. Amazing. Oya, oya, oya boss, you are to make it. Ongea Kiswahili, boss aelewe. Ambia boss atume kitu. Hii ndio kamera. Hiyo boss wa Sunrise Realtors. Tuma kitu kwa hii meza. Yeah. Hii meza unajua itaandaliwa. Sema kwa sababu mimi na boss tuambie kama tuendelee. Amazing sana. Tuambie kama tuendelee ama tuache hapa. Tumesema hapa ni Udaku. Seven. And by the way, tuko hapa kwa hisani ya Jack Images. Tuko Kitengela Town, barabara ya Deliverance Road. Tuko next na KAG Church. Inaitwanga KAG Assembly. Kenya Assembly. Kenya Assembly of God. Wow. Amazing. Tuko hapa. Mall Park. Mali kuna ishi nyani. Unasema otums. I got you. Amazing sana. Tuko hapa by the kufikia Jack Images. Yeah. Very simple. Unaweza ukatumia simu yako ambayo sio ya lipa mdogo mdogo. Unasema rununu. So ile tusanifu kipu. Na miu kuambia. Tumia rununu. Unamazia. Unamazia. Yaani kumfikia Jack Images ni 0704 491 0704 491 5544. Amazing sana. Hiyo ni namba yake. Hebu isema Kiswahili. 0704 491 55. Unaweza hiyo maana 4. Amazing. Rudia tena. 47. Sema kwa nini? Amazing sana by the way. Kwa hisani pia ya Konza Auto Tires, the main brand ambassador of Konza Auto Tires. Atuko mbali, tuko pale Langata Road, tuko pale Madaraka Stage. Amazing sana kwa all quality tires, quality automotive paint, zaidi ya sana rim straightening. Alignment and balancing zaidi utaweza kupata pale. Very simple by the way. Konza Auto Tires, experience there. Quality. Sasa waambie mimi ni brand ambassador wa Sunrise, wewe ni brand ambassador wa Konza. Exactly. Kwa mafans wetu hawa ni kama uko na mali yako unauza, tuko na wawili wamebaki. Kims na Moz. Uko na product yako unauza. Yeah. Fikia Moz, fikia Kims, fikia wote uweze kupata pia product yako. Kama video kama hii nasema hapa unasema this video is brought by ama courtesy of whatever you sell, whatever you sell. Pia tunaweza kufanyia kazi yako inakuwa rahisi tena zaidi. Yote 9:10, thank you so much for being here. Asanteni sana. Thank you so much. Uliniambia wewe ni team viewer. Manchester. Una connect. Manchester. Team kubwa. Team kubwa. Tulipiga mtu 7. Tunapiga nani? Tulipiga mtu 7. Sasa hii not unless tu sikwenda. We always keep you updated. Make sure you follow all our social media platforms, eh? Na hiyo ni kizungu. Simalize ndugu yangu. Maliza, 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 maliza. Ladies and gentlemen, thank you so much. Tuendelee ama tusiendelee? Ingia hapo ndani ya comment section. 1 2 1 2. Ukitaka kumua fisi, tuliza sisi. Usije ukaliwa na fisi, ukatulaumu sisi, na sisi ndio tuko.